Bondia wa zamani Omar Rajab almaarufu Kasongo anaadhimisha mwaka wa saba tangu kuanza kunoa vipaji vichanga vya ndondi katika mtaa duni wa Kibra hapa jijini Nairobi. Kasongo ambaye alistaafu mwaka 2000 baada ya kusubiri kwa miaka mitatu kibali cha kushiriki ndondi nchini Canada bila mafanikio, ana imani juhudi zake zitaboresha sura ya mtaa huo. Mwanaspoti wetu Masi Kulo ba anasimulia katika makala maalum Kasongo wa ndondi. Vizazi vya leo huenda visimfahamu Omar Rajab almaarufu Kasongo, lakini katika miaka ya 90 Kasongo lilikuwa jina tajika. Bingwa wa ndondi katika mashindano ya bara Afrika na jumuiya ya madola, alisifika na kuheshimika katika ulingo wa ndondi duniani kote kutokana na uweledi wake. Hiyo boxing ilinisaidia kunitoa kwa mashida hapa mtaani. Kama hapa Kibra kugrow, unajua kwa mdogo kuna vita saa yote, ama wengine wanaingilia mambo ma drugs, wengine wanakuwa yani waizi nini. Sasa ile kitu ilinisaidia sana ni hiyo boxing. Kutokana na mapenzi yake ya wimbo wa bendi ya Super Mazembe, Kasongo Mobali na Ngai, akapewa jina la Kasongo na kurejea nyumbani Kibra Nairobi mwaka 2013 na malengo. Kasongo yeye, Mobali na Ngai, Kasongo ngana weo, songa nibala e. Kasongo mwenye umri wa miaka 50 sasa, anakuza vipaji vya ndondi katika mtaa huu kupitia akademia yake ya Omar Kasongo aliyoianzisha mwaka 2014, lengo kuu likiwa kuboresha sura ya Kibra. Ndio kusaidia vijana wengine pia, nione kama watakuwa watakuwa line ya mambo ya crime na nini, waingie kwa sports. Juu sports kuna venye na usaidia mtu. Japo kwa mwendo wa kobe, Kasongo anabadilisha sura ya mtaa huu. Vijana wengi ambao wangejihusisha na uhalifu, uraibu wa mihadarati au hata ndoa za mapema wakisajiliwa na shule hii ya ndondi. Kuna wasichana pia ukuja, na pia kuna wasichana wakubwa wale ucheza pia saa zingine. Once in a while utapata kwa game watacheza, wengine unajua female kuna challenges mingi. Kwa sports na bado una discipline pia unawapatia pia. Juhi ya sports hawezi tumia. Uweza ambia, yani unambia mtoto ukifanya kitu ya fujo yote huko nje, hiyo si ya hapa ndani ya sports. Yani boxing ni ya ring peke yake. Ni sports. Janga la corona limelemaza shughuli hapa, shule hii kilazimika kufungwa kwa muda usiojulikana, Kasongo akiwa na wasiwasi wa wanafunzi wake kuteleza iwapo hali haitaimarika. Bila kugrow, unajua kwa mdogo kuna vita saa yote, ama wengine wanaingilia mambo ma drugs, wengine wanakuwa yani waizi nini. Na try kutafuta wale vijana tunaweza toa kwa hiyo problems, waingia at least kwa boxing, itapatia better future. Umari amesaidia vijana na vijana wamebadilika. Kwa kweli zamani kulikuwa na vijana wabaya, lakini siku hizi wameacha mambo hiyo na wana train boxing na wengine wana train football sports. Kasongo hata hivyo hajalisaza shirikisho la ndondi nchini, akinyoshea kidole KBF kwa kile anachodai ni kuwatelekeza mabondia waliostaafu licha ya kupeperusha bendera ya Kenya katika ulingo wa kimataifa. The government is really failing us and they need to okay pale like vile nimeshinda hiyo medal, nimeshinda huko nikinia all the time bendera ya Kenya inapigwa. Hiyo ni kama ile national anthem ikipigwa, so una feel proud pia, unaona. Na pia wao ni ambassador, ni kama ambassador. Sasa hiyo pande hiyo nasema serikali pia iangalie watu at least, hata vitu kama medical, yani support ndogo ndogo tu. So issue mob ni kuwa kama sasa vile mimi nilitoka ni cha kinatanka, wamefinyu na system sana na inakuwa maboxers are not getting what they need to get.
generally boxing in Kenya is very poor, to be very honest. Mtaa wa Kibra unajulikana kama kitovu cha utovu wa nidhamu, kitu ambacho Omar Kasongo ameweza kukiuka kwa kuwakuza vijana wadogo ili kujikuza kimaisha kwa kujumuisha katika kikosi cha ndondi. Masi Ikuloba, TV 47, michezo.